Na mtazamaji ni Kivumbi 2017 tunaendelea kukupasha na taarifa kadri tunavyoendelea kuzipokea na hivi sasa tutakuwa tunaungana na habari wenzangu ambao wako sehemu mbili muhimu za mashinani. Kutoka Embu tutakuwa naye mwanahabari Sharon ambaye yuko huko atatuletea taarifa zaidi kutoka katika sehemu hiyo hasa baada ya Mary Kilobi kukamilisha muda wake. Na vile vile kutoka katika kaunti ya Machakos tutakuwa naye Masharima Kapombe aendelee na taarifa zaidi kutoka maeneo hayo, na vile vile atakuwa na mahojiano wote wawili hao. Na hapa studio vile vile tunaye mwanahabari mwenzangu Joy Dorin Bira. Hiki ni Kivumbi 2017 moja kwa moja. Joy Dorin Bira. Asante sana Ali Manzu, and of course we are keeping tabs for you with what people are saying online and what exactly they are saying about fake news and how they're able to differentiate fake news from the facts. And well, we'll just take a look at what some of them are saying here. The question we pose to them is, are you able to differentiate between fake or false news from the factual news? If yes, how? And these are some of the views that we are able to have a look at. Jack Letangule is saying, yes, I immediately conclude that news is fallacious if it has ethnic, gender, religious, racial undertones. And Stephen Musioka, you're saying, take a look at Gwata's tweet, which actually gives a polite reminder of how to spot, you know, fake news. And that is what it actually looks like. One, they say, consider the source. And then two, read beyond, that is beyond the headlines. They can be outrageous in an effort to get clicks. And then check the author, supporting sources, check the date, is it a joke? Check your biases and also ask the experts. But if you take a look at what other people are saying here, you're able to actually just get a feel of what people are saying. Nabasa Innocent is saying, the real Donald Trump would have the perfect answer to that question. But Andy Kopsa, you're saying reputable outlet and top line Google search to corroborate from a few outlets is one way of looking at it. In the US, if the president tweets it, then it is false. And Jack Letangula is back again. He says, yes, fake news is usually propagated by fake twips who always want to be viewed as newsbreakers. And he comes back again and says, fake news is usually utterly exaggerated with shocking headlines. It depends on who is writing, their integrity, their detailed level of analysis, amount of speculation and bias, etc. That is Tom Berry. And we also have Kira Tuwe, who is saying, it is a nightmare, especially if it comes with the breaking tag, and more so now that mainstream media is in competition with gutter press. We also have Dennis Bosire, who is saying, a quick Google search. If no one is talking about it here, Facebook or other sites, chill before sending that mass text. And Mwirigi Nkabu, you're saying, credibility of the source, history and reputation, among other issues, is how you can tell. And Carol Mweberi, you're saying, yes, the news source has to be a trusted and credible one. And Moses Mwangi, you're saying, it's difficult to differentiate between the two cause. Even the media houses have been a culprit of fake news and confusing times that we live in today, among other issues that we're looking at. But a little later, we're going to be speaking to Njeri of the Bloggers Association of Kenya. She's going to be talking to us about fake news and the facts. How can you differentiate the two, the do's and don'ts on social media? So do stay with us. We'll be giving you those updates shortly. Vyema kabisa, asante sana kutoka kwa Joy Dorin Bira. Hapo anakuuliza labda kwa lugha ya Kiswahili, vipi unaweza kutofautisha taarifa ambazo ni gushi na zile ambazo ni halisi kupitia mitandao ya kijamii? Vipi unaweza kutofautisha taarifa gushi na zile ambazo ni halisi kupitia mitandao ya kijamii? Moja kwa moja, mtazamaji, hivi sasa kinyang'anyi ama Kivumbi 2017 kinakupeleka hadi katika kaunti ya Machakos, ambako mwanahabari mwenzangu Masharima Kapombe atachukua usukani wa mahojiano ambayo ametuandalia kutoka katika kaunti hiyo. Na Manzu, hapa katika uwanja wa Mulu Mutisia tuko naye Daktari Jimmy Mutunga, ambaye atazidi kutufafanulia zaidi kuhusiana na maoni yake pamoja na ya wananchi kuhusiana na utendakazi wa serikali ya kaunti na serikali kuu. Kabla ya kwenda mapumzikoni, awali alikuwa anatueleza kuwa kulingana naye utendakazi wa Daktari Alfred Mutua kama gavana wa kaunti hii ya Machakos ni kama kuzibua tu macho kutokana na kile ambacho kile akifanya jana
jambo, basi lazima kuwe na watu ambao wataweza kutangaza kuwa wamefanya jambo fulani. Lakini pia wananchi wamekuwa na maoni yao kuhusiana na utendakazi huo wa Daktari Alfred Mutua kwa ushirikiano na serikali kuu. Hebu tupate taarifa hiyo. Kaunti ya Machakos imeratibiwa kama kaunti nambari 16 katika taifa la Kenya na imesajili wapiga kura zaidi ya 600,000 ikilinganishwa na mwaka 2013 ambapo walikuwa wamesajili zaidi ya 400,050. Na wakati huu katika mwaka 2017 kumekuwa na mambo kadha wa kadha kisiasa ambayo yametokea, huku viongozi wengi waliochaguliwa katika mwaka 2013 kupitia vyama vikuu kama chama cha Wiper wakihama na kuunga mkono chama cha Jubilee, wengine wakiunda vyama vyao kama Maendeleo Chapchap inayoongozwa na gavana wa kaunti hii Daktari Alfred Mutua. Na ni swala ambalo wananchi wanasema halitaleta tofauti kubwa katika jinsi watu watapiga kura mwaka huu 2017. Watu wakichomoka lazima wengine wakuje, na tumeona watu wengi wameinuka tena, wamesupport NASA ama ODM. Hiyo mfumo wa 2013 na hii 2017 tuko fiti sana, na especially pasipo kupendelea NASA imekita mizizi vizuri, na especially Machakos County kwa maana ni chama iko katika moyo wa wananchi kutokana na sera zenye wanazo na manifesto yao. So licha ya kuwa Jubilee bado it is the government which is ruling the government, but the fact even again I can say through the sio kwa kulipwa, but ile kitu tunaitanga kusema ukweli, ewa ya NASA ama ODM Machakos County iko fiti sana. Ingawa labda sio mtu wa ndani kabisa upande ule, ningeraiti Wiper haili Ukambani this time around compared to 2013. Kwa nini? Kwa sababu kuna wife Ukambani, wife ya Wiper imeingilia zaidi ya 2013, na hii sana sana inatokana na vile kinara wa Wiper si ni mwenzetu, na akiwa mwenzetu si ndiye namba 2, si andarani mate. Mbali na hilo, kuna mengi ambayo wanasema wameweza kuona tofauti ambayo imeweza kutokea kutokana na ule ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Machakos. Naweza sema kuna ushirika fulani nime witness baina ya serikali kuu na serikali ya mashinani ambayo ni Machakos County. Nimeridhishwa na serikali ya Jubilee kiasi, naweza kumarate kwa 50%. Ile kitu naweza sema ijafanywa mzuri ni mambo za kushughulikia wanafunzi sana, na especially Department of Education. Nikienda kuangalia maabara, nimefanya personal investigation as a citizen, nimeona maabara mingi yenye wanafunzi wanasomea na vile vile madarasa haijafikia ile kiwango tunataka kama wananchi kwa watoto wetu kusomea ndani yake. Na ni baadhi ya maoni kutoka kaunti ya Machakos, wananchi ambao niliweza kuzungumza nao mapema hii leo, wengine wakisema kuwa wanaridhishwa na utendakazi wa gavana Alfred Mutua, wengine pia wakisema kuingia kwa chama cha Jubilee katika kaunti hii hakutaleta tofauti kubwa katika jinsi ambavyo watapiga kura ifikapo mwaka wa 2000 ifikapo Jumanne ijayo, kunradhi. Lakini pia Hassan Juma anaendelea na kura, nadhani sasa anataka kuhesabu zile kura ambazo walianza kupiga kuanzia mwanzo taarifa hizi. Hassan. Naam, mashirima ni kweli, manake tayari wapiga kura washamaliza na sasa ni hesabu tu kutoka kwa Madeka haraka sana. Asante sana ni Madeka hapa anipatia hesabu baada ya kuhesabu zile kura. Manake vigezo ilikuwa ni gharama ya maisha, usalama, afya, ufisadi, na hadi sasa mashirima gharama ya maisha ni 26, usalama ni 2, kura 2 peke yake, afya kura 2, lakini ufisadi, wanasema ufisadi ndio jinamizi kubwa sana ambalo nikana kwamba ndio mama yao, maana kido lina kura 52. Hivyo sasa ufisadi ni kura 52. Mimi naongea na baadhi tu kwa haraka tu nizungumze na nimeambua na mwelekezi kidogo, maana yake wadau hando apigaji kura kwa haraka. Je, ni kwa nini ukapigia kura ufisadi? Hakika majina yangu ni Paul Belenzi. Nilipiga kura hapa nikapigia gavana wangu Mutua mwaka wa 2013. Aliyoahidi yote ameenda kinyume nayo.
Na haya yanatokea kwa sababu alipoingia pale sio vile tulimjua. Na tukiwa huko nje huwa tunafuatilia mijadala ile wanafanya hapa kwa bunge. Na huwa tunasikiza kwa vyombo ya zote za habari kwamba ufisadi ndio walipeleka pale. Hakika kama upande wa maji. Watoto wa area moja pale inaitwa Kimakemwe. Waliacha kukua kwa sababu ya kubebeshwa mitungi kupandisha kwa mlima. Ati tutaoga, alisema tutaoga kwa maji. Kwa shawa. Tukamuona akipiga mitungi kule Nairobi kwa Bomas of Kenya. Nilipomwangalia akipiga mitungi teke nikajionea huruma sana. Kwa sababu mimi mwenyewe pale Isli nanunua mtungi ya maji kwa shilingi 40. Kwa hivyo Machakos hatuna maji na yeye anapiga mitungi. Naam, ni kauli nzito, kauli za wadau wapigaji kura, maana wanasema ufisadi umekithiri sana haswa katika kaunti hii ya Machakos. Tutaendelea na mdahalo huu, maana wapigaji kura na wanasema daima dama kama mvaa kiatu anajua panapobana. Lakini agent wangu mkuu Madeka anaendelea sana kuhesabu zile kura, maana yake ufisadi hadi sasa ni 52. Hivyo basi tutaendelea mashirima kama tutaendelea, maana yake bado Madeka naona anahesabu zile kura, lakini anasema ufisadi ndio jinamizi kubwa sana, bado ufisadi ni gharama ya maisha. Sema bwana nyanya bwana ni ghali mno bwana, hakuna fedha mfukoni bwana, anataka fedha mfukoni angalau waweze kujikimu maishani. Mashirima. Naam Hassan, pia hapa tuko naye Daktari Jimmy Mutunga ambaye ni mtaalam katika masuala ya uongozi, pia ni mtaalam kuhusiana na masuala ya biashara ya kilimo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hizi. Kuna wale ambao wanasema kuna mengi yaliyoahidiwa lakini hayakufanywa. Lakini kwa upande mwingine kitaifa, Daktari Alfred Mutua anaonekana amefanya mambo mengi kama kurembesha mji wa Machakos. Sio haitoshi? Haitoshi. Unajua, kama vile nilikuwa nasema hapo awali, Dr. Mutua, yeye mwenyewe akasema kwa, si ilikuwa KTN ama ilikuwa nini, akasema PhD yake alifanya ya communication. How you can use communication kufanya mambo ya maendeleo. Sasa unajua, communication itakuwa vitu vya drama, vitu vya cinema, vitu ambavyo watu wengi wataona. Yeah? Wewe mwenyewe umeona ukiangalia movie. Wewe mwenyewe watoa machozi. Watoa machozi kwa yale yanaendelea kwa ile movie. Kwa sababu ule anayefanya mambo ya production kule nyuma ali nia yake ilikuwa ya kufanya utoe machozi. Basi Mutua yeye kazi yake ndio hiyo. Ataanza barabara, anafungua barabara, utampata pale anashika mawe. Wakati ile barabara inaanza, anawaita pale mnapiga picha, Kenya inaona. Wale wako nje ya Machakos wanasema kweli wao ndio wanaona. Wanaona kile mtu anaonyesha. Sisi tuona kile mtu anatenda. Na kuna kitu anatenda hapa. Kuna jambo gani ambalo unaweza kusema labda hapa angefanya tofauti ili wananchi wa Machakos waweze kuhisi kuwa anawajali? Vitu vingi angefanya tofauti. Tupatie moja tu. Kitu kimoja angefanya ni angepea wananchi maji vile aliwaahidi. Miaka miwili iliyopita alifanya kitu alikuwa anaita water mapping. Mtu anajua kile mwananchi anahitaji lakini ampi. Kitu kimoja alifanya juzi tu, ilikuwa kuanzisha mradi alikuwa anaita comprehensive food security program. Akareta tingatinga alikuwa anabeba tingatinga kwa hii county, kwa hii sub county, anapeleka kwa ile sub county. Hizo tingatinga tu hizo anabeba tu anapeleka kwingine, lakini anasema hizo tingatinga ni za hiyo sub county. Kuonyesha mtu anajua kwa mwananchi ana njaa na mwananchi anahitaji miradi ambayo inaweza saidia kukuza chakula. Lakini kuna wale ambao watasema kuwa mambo mengi haiwezi kufanywa kwa siku moja, huwa lazima mtu apatiwe muda fulani ili aweze kutekeleza. Hii miaka 4.5 haijatosha kwako wewe, huhisi kama anahitaji hatamu nyingine ya uongozi? Mtu alifanya ile kazi ambayo ilikuwa inamweza na ni kazi ya public relations. Kitu ya kwanza mtu alifanya is that alileta manifesto ama ile mpangilio wa kufanya kazi ambayo ilikuwa ya mwananchi mwenyewe. Hakuuliza mwananchi ni nini anahitaji.
mtu akatoka kabisa kabisa kwa ile mpangilio wa mwananchi. Kwa hivyo zile hii county peke yake ndio county tulikuwa na presidential function ya fungua choo. Hiyo yeah. Hatuwezi kudhibitisha, lakini hebu tuulize swali kuhusiana na wananchi wanafurahia sana hiyo kauli. Hebu tuangazie swala moja ambalo tunaweza kusema kwa kiwango fulani ameweza kufanya ambacho kimewafurahisha wengi, kama Machakos People's Park. Hilo sio jambo ambalo mnaweza kujivunia kuwa limefanyika? Machakos People Park, wewe unaita People's Park, huku inaitwa kitu ingine. Kitu gani? Inaitwa Sin Park. Unajua watu wanaenda kulewa, fanya mambo ya zina, mambo nini. Mwananchi wa kawaida hapo anatarajia hayo. Mwananchi wa kawaida alikuwa anatarajia zile zile maendeleo ambayo italeta chakula kwa meza ya mwananchi. Na hiyo ndio ilikuwa unajua kile tulikuwa nacho ni ile tunaita economic devolution, ama devolution ambayo ya mambo ya kiuchumi ambayo ilikuwa inatarajia mwananchi wa kawaida apate chakula kwa meza, mwananchi wa kawaida apate maji, sio shawa. Lakini bado mtu anaongoza katika kura ya maoni ambayo ilitolewa hapo jana, kuwa japo umaarufu wake umekuwa ukishuka, bado anaonekana ni kiongozi bora akilinganishwa na mpinzani wake mkuu wa Vinya Ndeti. Kwa hivyo inamaanisha kuwa huenda wananchi wanafurahi. Sijui kama Hassan Juma tuweze kupata tu kauli ya mwananchi ambaye anahisi ama anapingana na kauli ya Daktari Mutunga hapa. Hassan. Na ni kweli manake hapa na wadau. Mambo vipi? Halo. Nitakushikia kwa sauti. Halo Kenya. Mimi mkaji wa Machakos. Mimi napendelea sana kuongea ukweli. Ongea, hatuna muda. Hamna muda, lakini kuna ile changamoto nimepata hapa hivi Machakos. Lakini ile kiasi ya kwamba sikia watu wanacheka pale. Naam, nitarudi kwako. Mambo vipi bro? Poa poa sana. Hassan. Changamoto ni zipi hapa katika kaunti hii ya Machakos bwana? Hapa hali ya kazi, vijana kwanza kwa wingi, asilimia kubwa haina kazi. Haya, tuko na serikali yetu ya Ungatu county. Tulikuwa tumeahidiwa sana nafasi nyingi ambazo zitatokea kwa county zitaenda kwa wenyeji. Tumepata watu kutoka nje. Hiyo hatujaelewa inamaanisha. Asante. Dengo, mimi naitwa Martin Bondo Mambuga kutoka Kadhiani. Kadhiani ni moja ya Machakos, lakini shida yangu ni hii. Tulimchagua hapa na Mutua, na juzi tuliona akilia huko Kitui akisema Kitui hawana maji na Machakos hawana maji. Na mashirima ni baadhi tu ya kauli za washikadao hapa ambao wanasema kwamba huku zikiwa zimesalia siku kadhaa tu, kama wiki chini ya wiki moja kabla ya uchaguzi, tayari kana kwamba washaamua mambo yataendaje. Kwa hivyo mashirima, upande wako. Naam, Hassan, tukimalizia, Daktari Jimmy, kuna wengi ambao wanatuma arafa ambao wanasema kidogo unamchapa sana Mutua. Hakuna hata kitu kimoja ambacho unaweza kusema umefurahishwa naye? Kwanza kabisa wacha nikwambie hiyo polls hizo ni porojo. Mtu ni mtu wa porojo, na hiyo polls hatukubaliani nayo. Tunajua nani anashinda, tunajua Vinya ndiye ako mbele. Hiyo kitu moja tunajua. Mtua, kuna kitu kile kilifanya kizuri ni kimoja. Alifanya public relations akainua sana Machakos yajulikana. Hiyo ni kitu kimoja tuamshukuru. Na kwa hiyo kazi tulimpatia 40 billion. Tukamlipa 40 billion na tunamuomba aende nyumbani. Haya, sawa sawa. Asante sana Daktari Jimmy Mutunga. Hassan Juma, hebu tuambie takwimu za mwisho za kura yetu hii leo. Naam, wana Machakos wamesema, na wamesema kwa uzito sana, manake hapa ufisadi nikana kwamba umekithiri sana, si Machakos peke, lakini pengine wanasema viongozi lazima watilie maanani swala hilo ufisadi, manake lazima waangazie sana ufisadi, manake hadi sasa kura zilizopigwa ni 68 ufisadi, afya ni 10, usalama ni kura 5 peke yake, huku gharama ya maisha ikiwa ni 37. Hivyo basi ni ufisadi, ufisadi, ufisadi mashirima.
Na Hassan, kufikia hapo itabidi tukamilishe sehemu yetu ya Kivumbi 2017 kutoka kaunti ya Machakos, lakini tutakaporejea baada ya mapumziko tutakuwa tunakuacha na Sharon Momanyi ambaye yuko katika kaunti ya Embu.